Wabunge wa Kakamega nakaribisha wageni. Wabunge wa county nakaribisha wageni. Askofu nakaribisha wageni. But kabla sija rudisha microphone, kule tulikuwa Kampala, tulikuwa kwa conference. Nilileta watu kutoka Benin, Chad, Niger, Mali, kila mahali. Walipo nisimamisha kama mwakilishi wa Kenya, watu wakasema Wajakoya, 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 Wajakoya. Sasa baba, nataka nikuambie, you have a popular man. Wajakoya anajulikana Mali, anajulikana kila mahali. And we are happy, wewe ni mtoto wetu na tuko na wewe. Tuko na wewe hapa. Sasa nataka niambie watu wangu, asanteni. Nimemaliza sasa ile ya kuweka protocol. Nikiwa hapa kama mjumbe wenu, nikiwa hapa kama mtumishi wenu, nikiwa hapa kama mmoja wenu, nataka niwaambie asante kukuja, kuleta upendo kwa baba wetu, kuleta furaha kwa baba yetu, ajue ya kwamba tuko pamoja na yeye. I want to thank you my people. Na tutawafanya. Kazi to the last sweat and to the last drop. Minority leader, National Assembly. Asante sana Mheshimiwa Bishop Hamala. Tulie kwani, tulie. Mimi yangu itakuwa rahisi sana. La kwanza kabisa, nataka nione jeshi la baba. Jeshi la baba, jeshi la baba, jeshi la baba. Asanteni. Naona wana Kakamega mmejitokeza kwa wengi. Wangapi wanasikia njaa? Wangapi wanasikia njaa? Na nani ameleta njaa? Nani ameleta njaa? Kwa hivyo aende wapi? Aende wapi? Sisi tunafuata baba. Akisha sema left, left. Sawa sawa. Kwa hivyo hii serikali ya bandia sisi hatutambui. Wangapi wamekataa kutambua hii serikali ya bandia? Haya. Nitatambua wajumbe wa bunge la kitaifa, alafu mwenzangu Mheshimiwa Seneta Ino Kwamboa atakuja kutambua wabunge wa Senate. Asanteni. Tuko na mbunge na mshoe Taita Samala atarudi hapa kualika wajumbe wa Kakamega County. Members of Parliament from Kakamega County watakuja kuzungumza. Haya, tunaye Mheshimiwa Tim Wanyonyi wa Westlands. Mheshimiwa Nabii Nabwera wa Lugari. Mheshimiwa Babu Wino Mbakasi. Mheshimiwa Aseka Miradi wa Hisero. Mheshimiwa Peter Salasia wa Mumias East. Mheshimiwa Mili Odhiambo Gesa Gesa wa Suba North.
Mheshimiwa Irene Mayaka.